ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه. لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان. والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق. هذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة والسلام، وعلى آله وصحبه أولي الميامين. وبعد، فيا أيها الإخوة الكرام، أوصيكم تارة أخرى كما أوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na masahaba wake na ahli zake, kwa mara nyingine tena nawahusieni nikiwa mwenye kuhusia nafsi yangu kwanza kabisa juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyozungumza katika hutuba ya kwanza, ni kwamba hakuna na wala haijawahi kutokea na wala haitakuja kutokea mpaka mwisho wa dunia hii usia uliokuwa bora, usia uliokuwa na thamani kubwa kama watu kuhusiana juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzangu, kama nilivyozungumza awali, mada ya hutuba yetu ya leo ni amani ya dunia na Uislamu. Katika hutuba ya kwanza tumeweza kukumbushana juu ya namna Uislamu unavyosisitiza suala la kulinda na kuitunza amani ya dunia hii, ili mwanadamu aweze kutekeleza majukumu yake mengine yaliyopangiwa na Mwenyezi Mungu kama ibada pamoja na harakati za kuiendeleza dunia. Jambo Uislamu, kwa kuwa mojawapo ya majukumu ya mwanadamu ni pamoja na kuiendeleza dunia, nchi yetu ya Tanzania miongoni mwa serikali za kiraia zilizomo katika dunia hii inayoendelea. Hivyo basi, na sisi Waislamu wa Tanzania tuna wajibu wa kuchangia maendeleo ya nchi yetu katika nyanja mbalimbali tutakazoweza kuchangia, kama elimu, kwa kuanzisha vituo vingi vya elimu kadri iwezekanavyo; afya, kwa kuanzisha vituo vya afya na mazahanati, hata hospitali kadri ambavyo tutaweza, na maeneo mengine mengi kama zinavyofanya jamii nyingine za Watanzania. Zangu, kila mmoja wetu yampasa ajitoe kwa ajili ya Uislamu, ajitoe kadri ya nafasi iliyonayo, kadri ya mahali alipo, kwa ajili ya kutumikia Uislamu, na mwisho wa siku ni faida kwake yeye, kwa sababu yale yote ambayo tunayafanya hapa duniani ni faida yetu kesho, siku ya kiyama. Swali na rais wa nchi, tunamshukuru sana mama huyu, na hii yote inaonyesha namna gani alivyokuwa na uchamungu kwa mola wake, kwa sababu yeye kwa mafundisho ya fiqh ya Kiislamu, sheria ya Kiislamu, angeweza pia kuswali peke yake swala ya dhuhuri na ikawa sahihi mbele ya mola wake, lakini ameamua kuja kushirikiana nasi katika swala ya Ijumaa. Tumekuwa mpitishie sana Mwenyezi Mungu amweke katika kile ile daraja la juu la pepo na usisha Allah. Sasa basi, ili kupoteza wakati, kwa sababu tunafahamu kiongozi wetu ana ratiba ngumu na ana majukumu mengi sana kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii sasa tuweze kufanyia dua, hawezi akafika hapa ameswali na sisi
anakifuata sisi ndugu zetu Waislamu ili kwenye ibada na tukamuondosha hivi ili ya kumpa zawadi ambayo ni zawadi nzito na nzuri, zawadi ya Mungu. Kwa hivyo ninawaombeni ndugu zangu kwenye Mungu na kwa Yesu kuendesha kwa kusoma baadhi ya aya za Qur'ani, kisha tutamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kisha tutaomba dua kwa ajili ya mama yetu.